Habari yako msikilizaji na mfuatiliaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Asante sana kwa kuendelea kuwa nami juzi, jana na leo, na mimi kiukweli nathamini sana uwepo wako mfuatiliaji. Ripoti kubwa ya kimichezo ambayo nipo nayo kwa hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wapo mitaa ya Morocco tayari kwa ajili ya kukabiliana na mpinzani wake RS Berkane katika mechi ya kwanza ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba wamesha weka wazi kwamba nia yao ni kuchukua taji hilo ambalo wamekuwa wakilihitaji kwa muda mrefu hivi sasa. Kuhusiana na hali ya kikosi, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ali ameweka wazi kwamba mpaka hivi sasa wachezaji wote ambao walisafiri na kikosi wapo fiti na wapo tayari kwa ajili ya kuwakabili RS Berkane hapo Mei 17, mechi ambayo inategemewa kufuatiliwa na watu wengi sana barani Afrika kutokana na timu zote mbili kuwa na mashabiki wa kutosha barani Afrika, kuwa ni timu shawishi sana kwa hivi sasa barani Afrika. Moja kati ya vitu ambavyo Simba wamedhamiria ni kuhakikisha kwamba mechi yao ya kwanza wanafanya vyema, aidha kuitafuta draw ama kutafuta ushindi ili kuweza kurahisisha safari yao pindi watakapokuwa wamekuja kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa mechi ya marejeano. Mpaka hivi sasa pia kocha Fadlu Davis ameweka wazi kwamba ni dhamira yake kuhakikisha kwamba anachukua taji hilo na kuandika historia mpya ndani ya klabu ya Simba. Fadlu yeye anaamini kwamba ni wakati wake yeye kuweza kuweka historia kubwa ndani ya klabu ya Simba Sports ambayo bwana kwa hivi sasa inafuatiliwa na watu wengi sana barani Afrika. Mwisho wa siku ni kwamba Simba kiufundi wanahitaji kuwa makini sana, kwa sababu RS Berkane hii ni moja kati ya klabu tishio kabisa barani Afrika kwa hivi sasa, hasa linapokuja kwenye michuano ya kimataifa. Wenyewe swala la kufika finali kwenye michuano ya CAF sio story kama ambavyo ipo kwa Simba. Kwa hiyo ukianza kufuatilia hapa utaona kwamba RS Berkane wao kwenye michuano ya CAF wana mafanikio makubwa kuliko Simba. Japokuwa ukija ukiangalia sasa, unapokuja kuangalia vilabu bora barani Afrika kwa hivi sasa, unakuta kwamba Simba wapo ndani ya 5 bora, alafu RS Berkane wao hawapo ndani ya 5 bora. Kwa hiyo Simba anakwenda kama klabu bora kwa hivi sasa, kama klabu kubwa barani Afrika kwa hivi sasa. Kwa hiyo kinachobaki ni wachezaji wenyewe kuweza kuingia kwenye mechi wakiwa na nidhamu ya kutosha, nidhamu ya kujilinda na nidhamu ya kushambulia, kuhakikisha kwamba wakati wanazuia wasifungwe, basi wakisha na wao wanapambana kufunga. Kama Simba ataweza kupata hata bao moja la ugenini, manake ni kwamba inaweza kumsaidia kwenye mechi yake ya mwisho, kwa sababu katika michuano ya CAF bado faida ya bao la ugenini ipo, kama ambavyo Yanga iliwahi kutokea miaka kadhaa iliyopita huko kwamba wao kilichowaondoa ni faida ya bao la ugenini. Kwa hiyo Simba nao lazima wawe na tahadhari yasije akawakuta hayo. Issue ni kuhakikisha kwamba wanafanya vyema ili wakija kwenye dimba la Benjamin Mkapa basi mambo yao yawe vizuri zaidi. Wewe unasemaje? Unaonaje Simba anaweza kaja na kombe? Simba anaweza kaja kalibeba hapa Benjamin Mkapa? Itakuwaje? Weka maoni yako hapo chini na mambo yatakuwa vizuri zaidi.